Huku ukame ukizidi kushuhudiwa katika maeneo tofauti nchini, wakazi wa eneo la Ganze County Kilifi wanaomba msaada wa kujimarisha kiuchumi ili waweze kukomesha ukataji wa miti na kuchoma makaa. Wameelezea kuwa hali mbovu ya uchumi na gharama ya maisha sambamba na kutokuwa na shughuli mbadala imechangia wao kuingilia misitu eneo hilo, na kwa sasa hamna misitu tena. Imewalazimisha kuchimba visiki ili kuwezesha biashara yao ya makaa kuendelea, na hii imefanya ardhi yao kusalia kavu na kame. Wakiongozwa na Kenga Kombe kutoka kijiji cha Fudumulo, sasa wanaitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa pia mashirika msaada kuingilia kati ili waweze kupata ajira na kukomesha ukataji miti. Hiyo namna basi, hiyo ndio ni ngumu kabisa. Namna hatuna cha kufanya huku, hakuna kazi nyingine ya kufanya huku. Huku kwetu basi hakuna kabisa kabisa ya kufanya. Hata tukiangalia hivi basi tukiacha hiyo tunakufa na njaa, tunakufa na njaa. Hiyo hawezi kusema urongo, lakini kugetoa njia nyingine ambayo tunaweza kufaika na sisi hata tukaendelea na hiyo, basi ingekuwa vizuri sana. Kwa hivyo mtuangalie na mambo mengine, tuachane na hii kazi ya kuchimba hivi visiki. Kombe ambaye ni mzazi wa watoto saba aliongeza ya kuwa bala njaa linaloshuhudiwa eneo hilo limechangiwa na uharibifu wa misitu ambao umefanya eneo hilo kukosa mvua kwa mwaka wa nne mfululizo. Chimba vile visiki ambazo vimebaki, si kuna visiki ambayo miti imekatwa kitambo alafu kukabaki, kuna visiki ambavyo viko kule viko kwenye ardhi. Sasa tunachimba hivyo, vingine ni vile ambavyo vimekauka na jua. Unachimba, unatoa, unachoma upate mtu ambaye ukiuza kale kasogi upate kulipa shule na chakula cha nyumbani. Lakini ikiwa tuna mambo mengine ambayo inaweza kusaidia, basi tungewacha hiyo kazi hiyo. Manake hiyo ni kazi ambayo ni kazi ngumu sana. Lakini tunafanya pa vile tu hatujui tutafanya nini. Kulingana na Kombe, kazi ya kuchimba visiki sitoshe kuchoma makaa sio rahisi, na umchukua siku 30 kumwezesha kufikia kiwango cha kutosha gunia za makaa. Kule nyumbani hata wakati huu niko na makaa mle nyumbani kwa sababu ya nini? Ya kuchimba chimba vile visiki nisaidie watoto wangu. Hapa niko na mtoto wangu ambaye anasoma kule chini. Sasa hii naona nadaiwa karibu 2000. Manake kule juu niko na sita niko nao kule. Hao pia hali ni ngumu. Manake mimi mwenyewe naumia na njaa. Kiangalia hivi na chimba kisiki karibu pale, kama ni miti ya kukata kama hii ingelikuwa kidogo vinanafa, lakini hiyo ile vile visiki unachimba karibu siku 30 unachimba ndio aanze kuchoma. Kwa hivyo hata saa hii sikosi karibu sogi 8 siko kule nyumbani, lakini hali ya shida ambayo ni hali ya shida. Baraka Chengo kutoka kijiji cha Patanguo, kilomita 15 kutoka Fedomulo, alisema kuwa wakazi wengi wanategemea makaa na misitu imeisha, hali ambayo imewaacha kwa taabu, ukosefu wa hela na njaa kwa wingi. Hali sahihi ni kame na ni haba, hakuna shilingi, na wazazi wengi utakuta wametegemea nini? Mkaa, na makaa yenyewe ndio hivyo, msitu umeisha. Agnes Dama kutoka kijiji cha Fudumula alisema kuwa wanalazimishwa kuchimba visiki na watu ni wengi katika shughuli hiyo, jambo ambalo limeathiri zaidi mazingira. Naweza maliza hata kama wiki nzima unaenda kuchimba hapo, tuna mizigi mingi huko chini. Tena ni upate kwa sababu njaa imezidi. Watu wametapakaa huko michakani kuangalia. Unaangalia upate chochote cha kukula lakini hakuna. Yaani kuchimba hiyo, yaani unaenda kutafuta kama hizi vyavya ukule upate kusaidika yani. Mili haina nguvu, changamoto ya njaa imezidi. Bunge wa eneo bunge la Ganze Kenneth Karisa Tungule na gavana wa Kilifi Gideon Mungaro wamesema kuwa hali ya kimaisha maeneo mengi sehemu hiyo, wakiongeza kuwa mradi wa upanzi wa miti unafaa kuanzishwa ili kuimarisha eneo hilo. Ni kweli kule watu wamekata miti karibu kila mahali, kumekuwa jango kwa sababu ya mambo ya makaa. Wanaokata makaa wanafikiri pengine ile 300 itawasaidia ya gunia moja, lakini ukiangalia the long term impact ni ile ambayo tunapata size. So I think as a country or as a region we need to come up with a tree planting strategy. Tuangalie ile miti ambayo inastahimili kiangazi. Iko miti mingi sana kama hii mikilifi, mizirikita, tuanze kuipa. We need the green cover so that we can bring back the rain catchment.
tunajua saizi kuna kiangazi, lakini bado mvua itakuja, hata kama ni kidogo, lakini tunajua itakuja. Sasa, I want us as a region to take advantage of the short rains that will be coming anytime from now, tuanze tree planting drive. Pole pole najua with time, tunaweza tukarudisha ile forest cover, na mvua ikaanza kurudi. We cannot harvest water if the people of Kilifi, and I said it yesterday, continue ravaging the forest, cutting trees, burning charcoal. We know people things are making money, yeah, with one sack or two sacks of charcoal. But look the impact today. Ganze have not seen rain for the last 4 years. Magarini, the same. Many parts of this country have not seen a drop of rain for the last 4 years. And if we continue ravaging our environment, cutting all the trees for the 300 shilling of a sack of charcoal, we will not have rain for another 20 years probably. So let's also be ambassadors of telling people to stop this charcoal burning. We went to the county commissioner the other day for 2.5 hours in a chopper, and we saw what is happening. And if we continue like that, you will walk in these areas like Ganze and Magarini, and you will see sand like this.